Ameenda wapi? Mama kanaka, yeye mwenyewe alivoniambia sisi kanaambia sijui yeye mtu akija kama anamdai niseme hayupo, lakini kama yupo, kama umdai niseme yupo. Sasa wewe nikuulize, unamdai mama au umdai? Mimi hata simdai. Ni shoga yangu kipenzi, wewe niitie. Kweli? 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 Kweli kabisa. Mtangu kwa vicha. Kweli ya. Basi mama yupo, pita. Haya. Mama huyu hataki kudai huyu. Karibu mama mdogo. Karibu kaya. Asante. Mama bwana. Huyu hataki kudai huyu. Stop, shoga. Toka, toka nimekuwa. Karibu shoga yako. Karibu sana. Ndio hapo mama taka kudai wala nini? Za nyumbani shoga. Nzuri. Shoga sijaje kuuza sura. Nimefuata mzigo wangu. Tena unipe mzigo wangu kabla sijakujazia nzi. Maana kidonda chako chenyewe ni kidogo. Sikiza nikwambie shoga yangu, tuvumiliane mwanzo nilikuwa na matatizo. Hivi mguu huu unavyoona, kesho kishakuta nitakakuletea mzigo wako. Nataka pesa zangu. Sikubali. Mchezo mchezo gani? Zamu yangu ilifika toka mwaka jana hadi leo sijapokea. Na mchezo utoka umeanza hajapokea hata mtu mmoja. Huu mchezo wa aina gani? Sasa leo uongo wako umefika mwisho. Na leo siondoki hivi hivi, nitachukua kitu chochote humu ndani. Ah, baba atakupiga. Muangalie vile. Ndemwa nini we? Ndemwa. Ndemwa kweli? Ndemwa. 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 Acheni uchochezi kwa vicheko vyenu vya umbea. Na kumpisha shetani haondoke mali hapa kabla hajaleta madhara. Kweli kabisa. Kazi nyingi zinawasubiri majumbani lakini mmeziacha na kukimbilia mambo yasiyowahusu. Mnatia aibu. Watu wazima ovyo. Ndio. Endeleeni kupendana kama watoto mapacha. Na msije kupoteana kama moshi wa sigara. Ole wenu nyie muhifadhio pesa kwa mtindo wa kachumbali, maana ndimu ikizidi hampaswi kuwa wakali. Ndio, sina kama nyewe ndimu. Kwani unamaanisha nini? Namaanisha blush ya viatu haiwezi kuoshwa vyombo. Huh? Na kila mchuma majanga basi hula na ndugu zake. Mama. Unamdai huyu fedha. Mliandikishiana? Unaulizwa huko sasa. Umempa pesa kuwekea. Yeye huyu ni benki. Sasa kwa nini haukujiunga na vikoba au SACCOS? Hapo ndo nilipokosea. Nalo hilo bibi. Ndemwa. Ndemwa. Na kwenu yanawashinda kutwa kugagana ya wenzenu. Wengine mlizulumiwa na desi. Mbona hamkuchekwa? Unaye kwa kubadilika badilika uwe. Tio. Kiyo geu wana ni. Usha sawa. Nasima ndemu. Ndemu. Wee toka kwetu, toka kwetu, toka. Shioga basi usijari kisha kuta takuatia mzigo wako. Toka kwetu, toka kwetu. Ndemu yo mkubwa zima. Na we mama utafungwa shauri yako. Kutu watu kukufanya vitu visivyokuhusu, mimi naenda kujisomea huko.